Asante, naitwa Presenter Kai na mkono wangu wa kulia anaitwa Sammy G. Mkono wangu wa kushoto ni Joseka Lesson. Madhumuni kabisa kuzungumza siku ya leo ni kuhusiana na cheque gushi ambayo ilipeanwa siku ya tarehe 14 mwezi Juni. Na ilipeanwa kutokana na ahadi ambayo ilitolewa hadharani parawanja mbele ya watu wakati tulikuwa tunazindua rasmi studio za Ata, ambapo waziri alikuja na baada ya vijana hawa wawili mnaowaona kutumbuiza ilimgusa na akasimama wakati akitoa hotuba yake, akaahidi kuwasimamia nyimbo zao tatu, na kuwasimamia ilikuwa awasaidie na hela, kiasi fulani cha hela ziwasaidie kufanya miziki yao. Kwa hivyo wakafurahia kwa sababu ni ahadi ambayo imetolewa na imetoka kwa mtu ambaye wanamheshimu kabisa. Tarehe hiyo ya 14 mwezi ni ule wa Juni, tukaitwa tuende afisini kwa ajili ya kupewa kiasi kile cha hela. Basi tukafanya hivyo, tukaenda paka kwenye afisi. Bahati mbaya manzuri hakuwepo pale kwenye afisi, lakini mmoja wa wafanyikazi wake ambaye najua kwamba wako pamoja sana muda mwingi akatupigia simu akasema kwamba wako Masai Market, twende pale. Kwa hivyo tukaenda pale, kufika pale tukakaa pale, baadaye akawaita watumbuize pale, kulikuwa na shughuli. Kwa hivyo wakatumbuiza, alafu pia waziri akaniita akaniuliza niweke niandike cheque kwa jina la nani miongoni mwa hawa wawili. Nikamwambia acha wangoje wamalize kwanza kutumbuiza, wakimaliza basi utawauliza uiweke kwa nani. Akanambia kwa sababu wewe uko pamoja nao, wacha niweke kwako alafu utawapatia. Nikamwambia basi pia ni sawa, maana tuko pamoja nao. Akanambia nita deposit hiyo hela kipindi amerudi, hiyo cheki nipeleke kwa benki wakati amerudi. Alikuwa anasafiri kwenda kwenye mazishi, sijui ilikuwa ni ya nani, nimesahau. Alipokuwa akisafiri ndo akanambia niipeleke tarehe fulani. Kwa hivyo akaandika pale tarehe 20 ya mwezi wa Juni ndio niyo nimeipeleka kwenye benki. Kwa hivyo nikafanya hivyo, ile siku tukaenda tu vizuri paka kwa benki, tukakabidhi ile cheki kwenye benki. Muda mchache ama siku kadhaa baadaye kupata kwamba cheki imebounce, na sote tunaelewa kabisa kwamba sheria ya benki, cheki kibounce, account ya mtu ufanyikaje. Sitaki kuzungumzia sana hilo. Nilivunjika moyo, nikajaribu kufuatilia, kampigia simu akaniambia kwamba tutafanya mawili matatu tukutane kwa ajili ya kutatua hiyo. Haijatatulika mpaka leo. Nikachoka binafsi, nikajiambia basi cheki haikuwa yangu, hela zilikuwa za Sammy na Kaleson. Kwa hivyo nikawaambia endeleeni kufuatilia, nimechoka. Kwa hivyo wao wenyewe wakachukua jukumu hilo la kufuatilia mpaka wakachoka, wakainua mikono juu. Mimi ahadi hukua deni, lakini ni hiari ya mtu. Wakati mtu amekuahidi kitu, si lazima akupe, kwa sababu yeye mwenyewe amefanya hivyo kwa hiari yake tu mwenyewe, kwa upendo. Na hata asipokupa, hauna haki ya kumdai. Lakini binafsi kinacho ni huzunisha zaidi ni hizi taarifa za kwamba mimi nimekuwa naonekana mbaya, sasa nimepotosha hawa. Alafu pia kuna hizi taarifa za kwamba tulipewa 100,000 na ile cheki ikawa imeandikwa shilingi 50,000. Taarifa ambazo sio za kweli. Sio sawa kuharibiana majina, na sio sahihi kusambaza taarifa ambazo ni potofu, kwa sababu unaharibia mtu jina. Kwa hivyo wale wote ambao wanasambaza taarifa ambazo sio kweli, tafuteni taarifa ambazo ni za kweli. Naitwa Presenter Kai, ni achie pale, kwa sababu pia angalau wazungumze mawili matatu, ndio angalau mjue ni nini na nini kilifanyika. Tufanye hivi kwa sababu ya kwamba tuna haki ya kuitisha zile hela, lakini tuna haki ya kufuta yale maneno mabaya ya ambayo yamesambazwa kuhusiana na hii hela inayodaiwa kwamba imepeanwa na bado. Hello, mimi naitwa Joseph Carlson,
Pia niko na wenzangu hapa Kai na Samiji, na niko hapa tu kuongelelea ishu ambayo imekuwa ikiendelea ya madamu waziri Josephine. Mimi nilikuwa miongoni wa watu ambao walikuwa na perform siku ya launch na nyimbo zangu. Kwa wale labda wanijui ama wananijua for the first time, nilimbo nyimbo kama Dawa, Tycoon na nyinginezo nyingi. Waziri hiyo siku alikuja wakati tuliperform mimi na ndugu yangu hapa Samiji. Akaahidi mwenyewe atatusupport, na wakati aliahidi hatukufuatilia, kwa sababu najua ahadi nayo mpaka mtu tena arudi aseme nilikuahidi kitu fulani, so ni muda nikupatie. So sisi tukanyamaza, tukasema sawa. Ikapita wiki mbili, so ikakuwa tarehe 13 alipiga, akasema twende tarehe 14 tukamwone kwa ofisi asubuhi. So hivyo hivyo ndo tulifanya, tukaenda kwa ofisi asubuhi tukamkosa. Lakini akawa kuna cultural day ilikuwa inaendelea hapo Masai Market Nakuru. So tukaenda hiyo, akatuambia tufike hapo, tukafika hapo, tukampata, akatuambia tena tuimbe, tukaperform mimi na ndugu yangu pia. Watu walifurahi na kila kitu ilienda poa. So waziri, wakati tulimaliza, waziri akasema basi acha niwaandikie check ambayo mtaenda kutoa hizo pesa. Alikuwa amesema atatusupport na nyimbo tatu. So wakati alituuliza budget, sisi nasi tulisema wacha tukue reasonable, tusikue tunasema figures zenye labda juu tumeona ni mwana siasa ama nini. Tukamwambia 250k itakuwa sawa, angalau tutakuwa tumelipa audio na tumelipa video, hizo zingine za malocation manini tutajisimamia, angalau tumepata msaada. Pale pale akatuandikia check, akaiandika kwa jina ya Kai. So ile check kwanza tulifurahi, tukasema at least madam ametusaidia na kwanza before tupatie check, mimi ndio niliongea pale nikamshukuru kwanza bila na tusupport na nini. Niliongea hizo video kwa wenye walirekodi wako nazo, nikamshukuru sana, nikasema yeye ni madam mzuri bila na support talanta. So ndio akatuandikia ile check sasa ya 150. So baadaye, so wakati Kai ndiye aliipeleka kwa bank, kuipeleka kwa bank, ikakuwa sasa ndio hiyo tukaambiwa sasa check ime bounce, alafu haina kitu, kwa hiyo account haina kitu. So hiyo check pia ilikuwa na hizo mistake za ameandika in words 150 shillings, alafu pale ameandika 150,000 na numbers. So baadaye sasa tukakuwa tunamtafuta, kwanza nielezee hii kitu ijaanza jana, hivyo vile imeanza tarehe 1/6. So watu wasifikirie tuliamka tukapost. So tuchukulie kwa ubaya ati kwamba sisi labda hatuna maadili ama hatujui chenye tunafanya, sisi tunajielewa sana. So tumejaribu kufuatilia muda mrefu, Kai hapa anamzungusha, mimi nilikuwa na pressure Kai sana. Kai piga piga. Kai anampigia anamzungusha. Nitakupigia, nitakupigia, nitasort, nitafanya nini? Anamzungusha sana. Kai naye uchoka haraka. Sisi wenyewe tumesomana, kila mtu karakta yake tunaijua. So yeye bila anachoka haraka, alichoka akainua mikono, na yeye unajua akishasema amesema. Akasema ndugu zangu, hii mzigo ilikuwa yenu. So mimi nimewaacha. Akanipatia namba, nikapigia waziri. Mimi naye sikuwa na kura. Nikampigia Sami, nikampatia, nikamwambia in case ningempigia waziri alafu aseme niende kwa ofisi na siko, itakuwa mbaya. So ili Sami achukue, akampigia kiambo aende kwa ofisi then aende. Sami akampigia, kitu madamu alimwambia nitasort, lakini nitaongea na Kai. So sisi hatukuwa tena na ruhusa kufanya ya kumuongelesha, sababu amesema ataongea na Kai. So sisi tukanyamaza tu, muda ukaenda, until wasanii pia recently, wenzetu pia walikuwa wameleta vurugu pale hivi wakitetea haki. Kai akapost. Kai kupost kama leo sasa kesho ama kama jana sasa leo asubuhi, Kai akareceive simu from a guy called Jmo, huwa wanatembea sana na waziri. So Jmo akamwambia pole, sijui tumekaisha pesa na nini, lakini itatoka 9 wiki ya kwanza ama ya pili,
poleni mmetuvumilia kwa muda mrefu na kila kitu. Lakini waziri ameniambia niwaambie wiki ya kwanza ama ya pili, sijui pesa ilikuwa imechelewa na government, sijui nini kudepositiwa, equity ilikuwa na shida, vitu nyingi tu. Si tukasema sawa, nilikuwa najua hizo zote uongo, lakini sawa, wacha tukue wavumilivu tungoje. So tukangoja wiki ya kwanza, hakuna kitu imefanyika. Sami naye na pale na Sami tukapresha sasa Kai, kwa sababu yeye Kai lazima tumpe pressure. So tukampresha, tukamwambia ndugu yetu fanya hivi. Post ile maneno kwa sababu madamu amekataa kukooperate. Si tumemuelezea kila kitu, Cheque ni mbaya na kila kitu, madamu anatuwepa, wanatupromise vitu zenye hakuna, alafu hao ndo wanatutafuta. Kai akapost. Hakutaja jina, akasema tu tumtaje ama tufanyeje mtu anatupatia Cheque. Madamu mwenyewe alisema post zifute, wakaanza sasa kupiga simu sasa na bidii. Kututafuta na bidii. Oh, tafadhalini pull down hizo post, unaniharibia, sijui nini. Sina hata kumwambia hapana. Wamekuwa na bidii kwa nini saizi? Wakati sasa maneno inaenda kukua mbaya labda kwa pande yao. Nikamuuliza, nikakwanza ujemoni kamuuliza, hii bidii yote wangekuwa nayo wakati hiyo wamepromise alafu wakatimiza waka hiyo ahadi. Siku ungekua vizuri, tungepost, tuseme tumesaidika, ingekuwa ni positive. So wakati sisi mambo inaenda vibaya, ndio tumepigiwa simu nyingi, wanatuambia tu delete, sijui tufanye nini. Nasi tukasema pana, tutaki kudelete kwa sababu kulikuwa na watu wengi pale waliona. So pia sisi tumekuwa tukipata maswali kutoka kwa watu, mulipokea, mulifanyaje, wengine wanajua tulipoa pesa labda tukakula kwa sababu project hazitoki back to back. Sababu sisi ati ni wasanii wenye tunaweza sema tuko na pesa, hivyo tunaweza kujisimamia kila wakati ati kila mwezi tunatoa wimbo ama kila wiki, hapana. So ile ingetusaidia at least kupeleka miziki back to back hata kama ni mbili tatu. So hivyo ndio imekuwa, alafu tukaamua sasa recently tukapost. Vile ilianza hivyo sasa jana tarehe 17, si ndio? Tarehe 17 jana. Eh. 17 ya mwezi huu sasa wa 9. Akatuambia tuende kwa ofisi saa 4. So sisi tukaenda kwa ofisi saa 4. Wale hakuwa, lakini watu wake wenye tuliwapata pale kitu walituambia sisi tuzunguke tu town. Waziri akikuja atatupigia simu. So ikashindwa, tulienda kuona waziri, tumepoa mpaka masaa. So si hatukuwa na kitu kingine ya kufanya town, lakini hatukuwa na lingine pia la kufanya, ikabidi tutii maneno yao. Sisi tukaenda tukazunguka tu town vile walisema. Tulizunguka town 5 hours. Madam ajapiga simu, mimi kumpigia ya tena ashiki a respond afanye kitu yoyote, lakini kipigwa na mtu mwingine anashika, lakini zetu ana ignore. Tukasema basi sasa madamu amekataa kukooperate, sasa wacha tuipeleke basi wazi, ndio kama kuna watu ambapo kuna watu wamefanyiwa na yeye vile tumefanyiwa, hii tabia isiendelee, kwa sababu sisi ni creatives. Na hiyo pesa inatoka kwa sababu yako, kwa hiyo ya sports na nini, ya kusupport talent. So kama hauwezi ukatusupport sisi, then hiyo haimake sense. Alafu kitu inauma sasa, vila alikuwa anasema Kai sijui anatuharibia future, sijui nini. Huyu Kai anasema anatuharibia future, huyu Kai ndiye ametutengeneza. Pasipo yeye, sisi hatungekuwa hapa. So hauwezi ukamuguza tena tukanyamaza. Hiyo ni kitu haiwezi kabisa. Yaani hiyo ni kuambia leo, afadhali tukapigane mpaka akaishi, hiyo naye itoke vita ukweli. Sababu anayetusaidia ndio unataka tumuone mbaya. Sisi hatuwezi. Kitu kingine sasa, unatumia jina yetu kwa sababu mimi najua pesa utokaga wakati imeandikwa. So kupata pesa na jina za wengine, kupata pesa na sisi wenyewe hatuna chochote. Inauma, mtu akiniona huko nje anajua uliahidiwa pesa fulani, wewe sasa hivi uko na pesa. Lakini kumbe unahangaika msanii mzima. Yaani una superstar lakini una kitu. So hii tabia lazima ikome. Ndio maana sisi tulikuja waziwazi, tuweke vitu wazi. Mwenye anataka, mwenye atasaidika, asaidike. Pesa ikitoka pia sawa. Kama haitatoka, sawa pia. Aseme tu haitoki, sisi hatuna shida, lakini hii tabia kuanzia leo lazima ikome. Kama haitakoma lazima itapungua. Yaani kwa hizo vitu mbili lazima moja itafanyika. Ndio maana sisi tuko hapa leo na tukoongea hii issue yote.
Asanteni sana, mimi naitwa Samiji. Nilikuwepo hiyo siku ya launching wakati waziri alikuwa, na tukaimba, tukaperform pale na kafurahia. Actually ni mimi aliniita kuniuliza kama kuna projects kadhaa ambazo tuko nazo, akasema yeye mwenyewe angependa kutusupport. So tukaendaenda hivi until sasa vile hao wamesema, wenzangu wamesema, akatuandikia Cheque ambaye ifanyi kazi fake, na hizo hiyo pesa ingetusaidia sana in our projects, tungefanya muziki, tungetoa videos, at least ingetuboost mahali pazuri sana. You know, hao wanasiasa wanatumia tu wasanii wakati wanatafuta kura time ya campaign, but wakati wanaingia kwa hizo viti sasa hawakumbuki kabisa, hawakumbuki wasanii wote kabisa. Kwa hivyo waziri Josephine, au ndio sasa wale wanatafuta hizi project zenye ziko sasa, wanaanza kutafuta wasanii, wakipata wakiwa na kitu wanataka kuamsha au kulaunch, wanatafuta sasa wasanii, wanaenda hapo wanatoa fake promises, kisha wanadanganyana watawasaidia, then later on kuanza kufuatilia hakuna kitu wanafanya. Inasikitisha sana. Alafu thereafter akakuja akaanza kutuharibia jina. Mara kuna moja wetu kati yetu alipatiwa 100k cash. Sasa sisi tulikuwa tunamdai ni 50,000. Na ukiangalia vizuri kwa ile Cheque imeandikwa 150 in symbols. Unaona? So hiyo kitu inasikitisha sana. Kama creatives wa Nakuru, sisi wenyewe serikali haitusaidii kabisa. Serikali ya Nakuru haisaidii creatives. Na hiyo ndio kitu inasikitisha sana. Wakati wanaomba kura wanakuja sana, wanatafuta sisi, twende nao tuzunguke kuwatafutia kura, kisha wakishaingia kwenye ofisi zao hatukumbuki kabisa. Inasikitisha sana. Nikimalizia, my urge to the government is that wawache kupea watu fake promises. As in, ingekuwa poa sana kama government ingekuwa na set aside every year kiwango fulani inenda kwa creative wa Nakuru wote. Unaona? Sasa ukipata kama huyo waziri, yeye ndiye anasimamia mambo ya youth affairs, na yeye the same person ndiye atawasaidia vipi? Kuna studios, kuna studios ndio. Hawa wasanii wako wapi? Wametoa ngoma zipi tuzisikize, at least hata zichezwe. Watu wamejitolea, watu wa radio wamejitolea kuzicheza, but hizo nyimbo zenyewe hazipo, wasanii wenyewe hawapo. So wakuwe wameset kiwango fulani au mambo fulani kuhusu dhidi yetu sisi creatives, itatusaidia sana. Government to support, wawache kumake fake promises, itatusaidia pia sisi.